utaniambia vizuri wewe ni yule Jackson mmoja anemjua mvuvi ama ni mtu mwingine anemuona? Unajua yule ni mvuvi tu. Uwezi toa ule uvuvi ndani yake. Lakini mambo na usinielewe. Mimi siwezi kukuelewa. Wewe ndio hutaki kunielewa. Kikweli kama si bidii yangu mimi wewe. Saizi ungekuwa bado kuvini huko baharini. Pili, hata ukamvisha nguo gani, uvuvi bado ni mvuvi. Akili yake bado ni ya kiuvuvi. Yaani niache wazungu. Watu na pesa zao nije nifuatane na maskini kama yote ni mtie mimi. Wenda mwanaume unatakiwa usimame kama mwanaume katika nyumba yako. Lakini unakaa veni wapelekwa tu upelekwe huko uregeshwe huko. Yaani mwenye mimba alikataa. Babako ndiye atakayokubali. Hapo kwa kadebe biashara kumwachia. Hapo umejiweka kwenye mtego wewe mwenyewe. Dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke.